mama mboga na boda boda na asla. Muliambiwa mutaunda serikali. Tumekuja tuhakikishieni, ingawaji kuna ugumu wa maisha, sisi ulipokuwa tunazungumza na watu wa Kenya Kwanza, tukawaambia wananchi wanalia, wananchi hawana chakula, gharama imeenda juu sana. Wakasema hapana, hatutaki nyinyi, sio kazi yenu nyinyi. Walichukua mamlaka kwa njia ambao wao wenyewe wanajua. Lakini sasa wananchi wamechoka. Punda amechoka. Na sio hata amechoka, punda ameanguka chini. Na anakaliwa na mzigo. Nyinyi mnasikia mzigo? Mnasikia mzigo? Wangapi wana njaa ingawaji mvua iko, lakini njaa maisha yako juu zaidi. Hii inatokana na watu ambao wako kwa serikali hawaelewi. Lakini sisi tunawahakikisha kutoka kianja. Tutawapinga. Tutawapinga. Kwa mfano hii kuleta ushuru wa nyumba. Vile mama amesema kiwanja ni cha serikali. Alafu wewe unachukua kiwanja cha serikali, una hospitali, una hata ulizwa na nchi tutafute wapi. Alafu unaweka majumba kwa kutoa ushuru kwa lazima. Mtu ambaye anabahasha Kenya hii. Sasa jana ameweka sahihi Ruto kusema kwamba 1.5% upende usipende. Yaani serikali ya kutoa kutumia kifua. Wangapi wataki kutumia kifua Kenya hii? Na wananchi wakiwapigia kelele. Wakipigiwa kelele na wananchi, hata wamepigiwa Bomet, wamepigiwa kelele Kericho, wanasema atawashika wananchi. Sisi tunasema wale vijana kama wameshikwa Bomet, mimi na Eugene wakili tutawatoa. Hakuna, kwa sababu tunajua Wakalenjin wanavinywa vile Wakuri wanavyovinywa. Hii kodi ya nyumba ya nguvu sisi tutaipinga, na hii ndio itawapeleka Kenya Kwanza nyumbani. Wangapi wanasema tutawapeleka nyumbani kwa kuleta ushuru mbaya zaidi? Kwa hivyo wao wanataka kumaliza Kenya na tunakataa. Sasa watoto wana shida. Shule zinafungwa wiki ijayo. Walimu hawajapata ile inaitwa capitation. Kila mtoto lazima apate kiwango. Sasa wanafunga shule, hiyo itamaanisha wataandamana na madini ya suppliers. Kila mtu Kenya analia. Hakuna ambaye anaona kama kuna afuani, lakini sisi kama Azimio tunahakikisheni tutasimama na wananchi. Wananchi mtasimama na sisi pia. Wangapi watasimama na Azimio na sisi tutasimama na nyinyi? Hata kama baba anaenda Addis Ababa, si ndio? Lakini mjue sisi tutashikana. Na anasema Addis Ababa sio mbali sana, si ndio? Lakini tutashikamana. Waipa ikiwa na nguvu vile tumefungua ofisi hapa, jiandikisheni jameni. Usifalie tu kofia kutoka hapa kwenda kwa ofisi, chukua what is the registration number, nipatiwe na hashtag something. Hashtag 509 hash. Unakuwa alafu star. Eh? Sorry, acha nirudie. Star 509 hash. Unakuwa mwanachama wa Wiper. Wangapi watajiandikisha jameni? Because mimi ikifika wakati nataka niangalie members kutoka Kuria West. Nione ni zaidi ya 10,000. Na unajua nahitaji 2,000 usimame kiti ya rais. Kwa hivyo nyinyi wenyewe mkijiandikisha, unaweza kusema Kalonzo ndio tutakuwa sponsors wa kwanza ili tuokoe Kenya yetu. Kwa sababu uzoefu tuko nao ni nzuri tuko nayo. Na shida za hapa nyumbani za maonefu kama ni in terms of inclusivity, tunajua Wakuria vile walivyo. Nilipotoa hotuba yangu 2013 na 2007 nikisimama kiti cha urais, I talked about kutoka Isabania mpaka Mandera. Because nyinyi mnachunga mpaka wetu na Tanzania. Na kwa hivyo lazima haki yenu mpate. Na hapana kutoza ushuru kwa nguvu. Na ndio tunasema hawa watu wamekuwa kama Zakayo wa Biblia. Si ni kweli? Si Zakayo anaona Yesu anapita, akipita
akapenda mti, alikuwa mtu mfupi, akapanda mti. Yesu akamwonea huruma, akasema Zakayo shuka chini. Akashuka chini na Bwana Yesu akaenda mpaka kwake nyumbani. Lakini Zakayo siku hizi ni tofauti na yule wa Biblia. Amekatalia kwa mti, tuambia shukisha ushuru, anakatalia huko juu. Tuambia wacha kutoa kodi kwa lazima Kenya nzima. The 8 million Kenyans ambao hawakupiga kura 2022 ndio wanavinyiliwa na huyo Zakayo. Bado nasaka Zakayo, kama hata shuka kwa mti, mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Yeye mwenyewe alisema mambo ni matatu. Ingine anasema anapeleka watu mbinguni. Sisi hatupeleki watu mbinguni, lakini hiyo mti tutakata. Wangapi anasema tutakata hiyo mti? Ndio yeye na ushuru wake washuke. Watoto wapate kazi. Madaktari wamegoma, ndio nipatie Eugene. Madaktari wamegoma. Sasa siku tano hizi zimepita. Wagonjwa wako hospitali. Hakuna anayejali. Kusomesha daktari mmoja Kenya hii ni gharama kubwa. Sasa tuelewe. Mtu akihitimu kama daktari, those are our best minds. Ndio wa Kenya ambao Mungu amepatia akili maalum. Zaidi ya 4,000 wamehitimu madaktari, wamepata shahada zao, hawana kazi. Na huu, badala ya kustafutia watu kwanza kazi,